watakaowalisha kwa maarifa na busara. Nitawapeni wachungaji wanipendao moyoni, watakaowalisha kwa maarifa na busara, watakaowalisha kwa maarifa.
Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe nawe. Na hero ni mwako. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe nawe. Na iwe moyoni mwako. Mnyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tuwaombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwendo wao. Bwana, wakuomba utusikie. Tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. Bwana, wakuomba utusikie. Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini hao Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile tulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kiene sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayebariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Atukuzwe na Happiness. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio. Ndio. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Ndio. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Ndio. Basi, kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa. Ugonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Happiness, unampokea atukuzwe, awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndio. Ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Pete hizi zitakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Wenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. na la Roho Mtakatifu. Mwenzangu, pokea pete hii Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. na la Roho Mtakatifu. Tusimame. Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Tunakuomba utusikie. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. Bwana, Mungu wasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuwashangilie.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu tujalie, ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unaja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidi cheketo, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu, tukiungama kwa furaha. Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho, viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kumbula imani yetu. Kwa hiyo, Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani. Kamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Josefu Mlola na Waklero wote. Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako watukuzwe na Happiness, ambao umewajalia wafikie siku ya ndoa yao, kusudi kwa neema yako wadumu katika kupendana na amani. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi,
katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili ndiye kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ee Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu.
Msifu Yesu Kristo. Basi ni muda wa kupokea Ekaristi Takatifu. Wataanza maharusi wetu na wasimamizi wao wanaoalikwa ni Wakristo wa Katoliki waliojiandaa. Karibuni. Nakukaribisha Yesu.